Muwe tayari mmejifunga mkanda kiunoni na taa zenu ziwe zinawaka. Muwe kama watumishi wanaomngojea bwana wao arudi kutoka harusini ili wamfungulie mara atakapobisha. Heri yao watumishi wale ambao bwana wao atakaporudi atawakuta wanakesha. Nawaambieni hakika, huyo bwana atajifunga mkanda kiunoni, atawaketisha mezani na kuwahudumia. Hata kama atarudi usiku wa manane au alfajiri na kuwakuta wanakesha, heri yao watumishi hao. Jueni kwamba, kama mwenye nyumba angejua saa ambayo mwizi atakuja, angekesha, wala hangeiacha nyumba yake ivunjwe. Nanyi kadhalika, muwe tayari. Maana mwana wa mtu atakuja saa msiyoitazamia. Petro akamwambia, Bwana, mfano huo ni kwa ajili yetu tu au ni kwa ajili ya watu wote? Bwana akajibu, ni nani basi aliye mtumishi mwaminifu na mwenye busara ambaye bwana wake atamweka juu ya watumishi wake ili awape chakula wakati ufaao? Heri yake mtumishi huyo ikiwa bwana wake atakaporudi atamkuta akifanya hivyo. Hakika atampa madaraka juu ya mali yake yote. Lakini kama mtumishi huyo akijisemea moyoni, bwana wangu amekawia sana kurudi, kisha akaanza kuwapiga watumishi wenzake wa kiume au wa kike na kula, kunywa na kulewa, bwana wake atarudi siku asiyoitazamia na saa asiyoijua, atamwadhibu mtumishi huyo vibaya na kumweka fungu moja na wasioamini. Mtumishi ambaye anajua matakwa ya bwana wake lakini hajiweki tayari kufanya anavyotakiwa atapigwa sana. Lakini yule afanyaye yanayostahili adhabu bila kujua atapigwa kidogo. Aliyepewa vingi atadaiwa vingi, aliyepewa vingi zaidi atadaiwa vingi zaidi. Nimekuja kuwasha moto duniani, laiti ungekuwa umewaka tayari. Ninao ubatizo ambao inanipasa niupokee. Jinsi gani ninavyohangaika mpaka ukamilike. Mnadhani nimekuja kuleta amani duniani? Hata kidogo, si amani bali utengano. Na tangu sasa, jamaa ya watu watano itagawanyika. Watatu dhidi ya wawili na wawili dhidi ya watatu. Baba atakuwa dhidi ya mwanawe, mwana dhidi ya baba yake. Mama dhidi ya bintiye, binti dhidi ya mama yake. Mama mkwe dhidi ya mke wa mwanawe, na huyo dhidi ya mama mkwe wake. Yesu akayaambia tena makundi ya watu, mnapoona mawingu yakitokea upande wa magharibi, mara mwasema mvua itanyesha, na kweli hunyesha. Mnapoona upepo wa kusi unavuma, mwasema kutakuwa na joto, na ndivyo inavyokuwa. Enyi wanafiki, mnajua kutabiri hali ya hewa kwa kuangalia hali ya nchi na anga. Kwa nini basi hamwezi kujua maana ya nyakati hizi? Na kwa nini hamwezi kujiamulia wenyewe jambo jema la kufanya? Maana kama mshtaki wako anakupeleka mahakamani, ingekuwa afadhali kwako kupatana naye mkiwa bado njiani, ili asije akakupeleka mbele ya hakimu, naye hakimu akakutoa kwa polisi, nao wakakutia ndani. Hakika hutatoka huko, na kuambia, mpaka utakapomaliza kulipa senti ya mwisho.